Hii maendeleo yote tunafanya ya CDF ni kwa sababu pesa ya CDF ilipatikana. Na hii pesa ambayo tunapata ya CDF kama hapa kwetu, tukitoa pesa ya bursary na mambo mengine, tunabaki na kitu 65 million shilingi. Na tuko na watu 4. Kwa hivyo kila ward ni kama shilingi bilioni 15. Na ndio inafanya hii maajabu. Sasa hii 5% ambayo naenda kwa MCA is about 20 million shilingi. Ya 20 shilingi per ward. Mimi nikigawa hii pesa ya CDF inakuja kitu 15-18 million shilingi per ward. Kwa hivyo MCA atakuwa anaweza kufanya mambo mingi sana.